nishinde nikikuelezea aje? Ni wapi uelewi? Ati nini sielewi? Na kuambia huyo mmoja si wangu. Fadze. Wewe unajua mimi nilikuwa nataka mtoto mmoja. Huyo mmoja utaniambia utoa wapi? Acha niwaite cause pia wewe unanibeba ufala. What? Stacy? Sophie? Hebu kujeni hapa. Umekuja, umekuja. Yaani mtaka kumaanisha kati ya watu twins wetu mmoja si wako. Nimekuambia mimi nilikuwa nataka mtoto mmoja na mmoja ni wangu. Okay, sawa. Nani ndio wako? Unaitwa? Sophie. Mimi ni Sophie. Baba kwa ni mimi ni wa nani? Kuisha wewe. Bas, wewe unanililia bas dia wangu. Na mimi. Sasa mimi nilikuwa nakuambia mmoja dia wangu. Sasa hiyo mengi. Kelele mingi ni nini? Hadi siwezi lala kwa amani. Junior. Yes. Imagine babako anasema tia wa sisters wako mmoja si wake. Lakini uzingize huyu mtoto kati ya hii story, sawa? Jua nini? Kama mtoto mmoja sio wako, huyo mwingine alitoka wapi? Hey! Okay. Si hata unajua. Ah, baba. You got a trust man. Man. Adam. Shika hii. Na wewe shika hii. Mama kutuhonga. Za nini? Later. What type of plane is this? Gendio yako. Asa unaweza juaje? Exactly. Akili kichwani. Kasongo yeye. Yeah. Tesi na Sophie, twendeni tukacheze. Chai. Yes. Chai. Yaani kodu.